Satisa kamili ndio mimi namuka. Na umu na mifupa. Nikicheki mlango wangu umefunguliwa, lakini kwa nyumba ndani hakuna kitu imeibiwa. Kujichanganya, kujikanganya. Kweli jana ni nini mimi nilifanya? Jana tuliendaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Shukuri wake, shukuri wake, tende, tende. Na sasa shukuri wake, shukuri wake, tende, tende, tende. Katika. Dondosa. Nenena. Yeah. Chini kwa chini. Chini kwa chini. Nasema. Chini kwa chini. Nasema. Chini kwa chini. Yo. Elenza na kasofi. Double tap. Nikona TBT. Double tap. Akapika screenshots ya like. Double tap. Yeah, yeah. Pia mini. Ati like. Double tap. Na iwake. Hey. Na iwake. Whoa. Na iwake. Kitoa Kenya mo anashika shika ameraruwa mpaka shati ame ashaka acha asakwa wala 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 unapotikia mafaya tutamaliza jungoma ni mingi sana Mejja, today we are here to talk about life yako kidogo and then music industry. Huyu chali ametoka wapi bana manze? Mimi nimetoka Nyeri manze, kutoka Roare Nyeri ghetto manze. Yeah. Mimi ni last born wa junior wa tatu. Mm. Yeah manze, nimetoka Moshadha. Mimi si mtu wa Nairobi. Ocha huko ndani. Okay, si okay, sio cha ndani. Ocha ghetto tuko tao yani. Alafu ocha ndiko tao. Yeah manze, nimetoka huko, nitoka Moshadha. Yeah man. Kukro huko ili kuaje buda. Oh, nasema vitu nimepitia yani ni blessing yani kwa sababu ninakuwa kiminishe vile mimi reason yani unaona. So manze ilikuwa tu ni haso tu ka haso ingine mtu atakao ghetto yani. Yeah. So mimi last born kwa mavijana watatu. Yeah. Unaona? Yeah. So mimi nikigrow up tulikuwa tu sawa. Grand socially kwa sawa. So yeah. Venye alidai manze ndio vitu zili change yani kwa kuwa kunoma. Uh-huh. Sababu kumbe ilikuwa madhangu akuwaga like amezaliwa naye yani so zile beef za familia usi damu yake so ikabidi manze kutoka hapo manze inabidi uchangamke yani unaona. Alafu ilikuwa vibaya kwa sababu time ndio pia mother alikuwa na brain tumor yani but inga yote mtu anajua ni nini. Yeah. So manze haso yangu ilianza hivyo yani unaona kutoka kusurvive nini kusaidia mother hapa na pale. Yeah. Ya manze, hapana pale jo. So unataka kusema mada hako pale hako amezaliwa kwa hiyo boma. Ya man. Jongo hako gana mtoi, pata luko gana do. Meshika. Ala misi kuwa najua. Simi ni kuwa unakutembelea stu manti nini. Manze kikiumana, manze unatolewa kama movie. Yani, yani, unakuta vitu zinayekuwa inje. Walae. Unalala inje nini, mada inaingia depression manze. Ameachi watu iwatatu, unaona. Bwana manzi yani ndio sema ni blessing yani kuwa hapa hivi tuko live yani. Hebu tuingie pale kwa muziki kidogo. Muziki yako ilianzaje buda? Mimi nilianza ku inspire na bro yangu. Bro yangu alikuwa kwa group flani inaitwa Ghetto Clan. Walikuwa kama boy watatu. Ghetto Clan. So manzi unajua unakumkaza mimi kwa sababu anasemaga cube. Kabla hizi stories za nini zikuje za bedsitter. So alikuwa na ka cube. Ka cube tu ni ka cube. Bila unajua cube. Aina anything. So ni kuendaga kwa hiyo keja yake na tikibila napiga tizi manze na wase. So na kramizo mavasi. Yeah. Nikiingia kwa system jo na pigia jo wase jo na wana cheese yani. So nikaanza kuwa na interest ya kuandika tu si ndio. Yeah. Nikaanza kuandika ni nini. Basa sikuwa najua anything about yani skill ama nini. Okay. Kwa sababu besti yangu fulani mzee anaitwa Francis Joe akaniambia gajo umesikia jamaa anaitwa Eminem. Kama Eminem ni nani huyo? Anakuchosha. Eminem ndo anaanza mzee siku za matepe. Zamani ndio sika masiku hizo tumemtu kwa WhatsApp. Ukiwa na tape ya Eminem na kupia tape ya Snoop ilikuwa gaivo. Lazima ilikuwa bata trend. Tape yako sasa ilikuwa gaivo. Akanijenga tape fulani mzee ya Eminem ilikuwa album ya Mashomada. Yeah. Manze hapo ndani nikasikia manze Eminem akipiga ma story. Unaona? Sasa kuna ngoma fulani ya Mashomada sana ongea about consciousness yake. Like ano, like hiyo ngoma ni deadly kana like, kwa verse unachikia atakata ametoka job akirudi home na kutoa ifa yake akichapana na niba. Sasa conscious mode namwambia made, conscious nyingine namwambia but iko kwa ngoma. So kitu ili ni blow mind kwa sababu za huyu msana reasonaje hivi. So nikakuwa na idea kuandika nini yani story yani kama conversation. Yuto kwa Eminem. Kidogo manze na kumbuka hizi ma VCR. Yeah.
So nilikuwa nataka kwa movie fulani unalipa kobole tunaona mangoma kabla movie zile za kitambo zile za manzee zile yeah. Zile za mtaani yeah. Zile manzee so yeah. Manzee niko na ga up in the smoke tour ya Snoop eh yeah. Oh akamseka slima umse ni nani unaona nikaanza kuwa na interest ya Snoop Dogg eh yeah. So kucheki kutafuta ma video si kama sasa unaweza YouTube ni kusaka unaona yeah. So naanza ku notice umse ma video zake ni funny lakini ni gangster yani unaona yeah. Sasa idea video fani katoa kwa huo msee. Kwa huo msee. Sasa nikachukua e-skill hapa, e-skill pale yeah. Na bro pale. Nika form kitu niliform tu yaani. Yeah. Ilianza hivyo nikakuwa na interest sasa kuandika ngoma, storyline na ikuwe fani. Yeah. Yeah man. Ulijipataje Nairobi? Oh eh manze so manze mimi nikiwa ghetto josa kimeumana yani huko hivyo. So niko gana. Baadaye see big up wa Siflan. Niliambia yeah. Kuna Siflan umechukua live. Yeah. Ni connectors unaona? Yeah. So kuna msifa into kuki big up. Big up. Kuna clips kumoja. Yeah. Manze huyo msali kogana alikogana zaga jaba eh. Bado alikogana shida ya kifua. Sasa ikifika ma 7 hapo lazima aende hizi kwa baridi. Yeah. So mimi nikamshikia hiyo base mpaka ma 12 hapo. Basa bahati ya kukalisha hiyo base alikogana place ya kucheza alikogana VCD player. Alafu nilikuwa na instrument. So niko na zaga jaba kaka kuna customer anaandika mavazi. Anaandika mavazi unacheki. Buda. Pia mzee mtu mwingine anataka kubiga hapa ni Tongoero mzee alikuwa na compa anatengeneza ma mix na Basho DJ majengo sound. So akitengeneza hizo marege katikati alikuwa ananachaga kama instrument wa raga mafi na piga mavazi. Tunauza kwa base za keg mzee big up Ngwero. Yeah. Tumeshika tu wa keg by the Nyeri eh. Hadi sahi. Ah hizo days ni sana kwa na hustle tu. Wanashanga huko nyanya na rap hivi unaona. Anyway kuna msepeni pale tokia nuka. Msema mzee nilikuwa namka asubuhi na moshia base yake ilikuwa karibu na stage eh. Na mzee na moshia yote ile yake nikimoshia asubuhi nenda nyanya na katakata nyanya na mkatakatia nyama nini. Moshia hiyo base yake vyombo. Alafa anipatia lunch manze. So big up kwa Kianuka. Big up yani. Asa mtu wa mwisho ni Clemo. Clemo. Sa Clemo ndo wamefanya. Hata niko hapa saa hii unaona. So anaweza sema. Mini toka kwa talent sati ya Selten. Yeah. Nimesema story sana. Sa hii yeah. Kurudia yeah. Sana. But yeah. Anyway. Nitoa kwa talent sati. Yeah. Nikakuwa runners-up Nyeri. Yeah. So finals ilikuwa ga Nairobi. Nairobi yeah. Yeah. So kama hapo hivyo juwa likuwa na perform. Uhuru Gardens. Yeah. Yeah. So nilipoform zana kuliendaje. So hata before ni competition niishe, ni kama, manze Clemo anakutafuta. Interim Clemo anatoa kiasi. Kiasi. Ni hiyo time under 18, unaweza imagine. Hizo kwa under 18, kiasi. Ya manze, so unaweza imagine Clemo anakutafuta vile nimefurahi. Na Clemo, kama ananiambia ngoma umeperform hapo na umeandika, anambia, kanaambia nataka kurekodi hiyo ngoma. Utakam next week nikaenda Clemo by the Miss Shinairo. Shada manze. Ile ukweli tu yani mimi na kausha hapo. Akanipa namba yake mimi nikaingia mtaani. Nikashinda. Baadaye nikashinda nikapata my equipment kadhaa hapo. By the pia settle na sema pia nilisikia sana kwa sababu hiyo voucher. Yeah. Ilini hiyo ndo nilishinda iliniwezesha kutoa mother. Kwa husi fulani nikamleta Kenyatta ndo akafanya operation pia unaona. Wow. So bigger pia. Yeah. Yeah man so hapo nipata na Clemo after 3 months akanicall akanikaribisha kwake na wife yake yeye inamaanisha hiyo day akikuita muli change tu number and then ukarudi alafu nikaishia na akaniamazia kama mitatu kachomsa aliniingiza jo venye wasa uingiza kwa sababu atakukua alafu nikimpigia niko busy na kukua na call nikatua au jamaa mento lakini after 3 months akanipigia manza akanikaribisha kwake yeah manze so sema even nilianza manze how was it manze working with Clemo yani ilikuwa ni amazing nasema ni bahati kupatana na Clemo najua utiki mimi nikipatana na kinajua jua manze yani jua sijui kama sasa unajua jua alikuwa mbigi design gani hata sasa hivi bado ni mbigi lakini na hiyo time yani ilikuwa noma unaelewa na huyu ni mse manze mkiwa kwa studio mse ametulia ruwe sema ni yeye ametulia na kula kenye mnakula. Hizo masi tulikuwa tuwa ma viceroy. Ati karoe. Unanelewa ni siamini ni mse ati normal yani. So nafikiri ni bahati pia nilipata na Clemo na jua. Juli nionyesha hata ukiwa mbigi aje. Juli kisa hiyo time nilikuwa tu sijaanza. But sa ini every time lazima nikumbuke hata jua alikuwa na behave tu kama mse normal yani. So kuna vile inaweza ingia kwa akili yangu. So naweza sema ni bahati. Bibi ningepata na kama maybe ningepata Clemo na Juana Floss
So nasema pia hiyo ni blessing, yani God alinipa hiyo path yani. Yeah man. Kweli jana kuliendaje ukakaa ukairecord? Video hapo kaitoa watu wakashindwa uchali tena. Pana acha niwape story tena kuliendaje. Sasa mimi niko Gamushadha. Kulikuwa na vlog inaitwa The Beat. Kama unakumbuka The Beat. Yeah. Sasa kama uchizi kwa The Beat. Anyway, nisema mimi niko Nyeri, tulikuwa nalipa kwa bullet on The Beat. So mimi nimekaa huko hatuna TV cheki ndio sasa. Kabla anacheka. Zamani mlotu kwa mesoa watu wa kwizi. Sisi kila mtu akona fridge ile kwa sasa. Zamani kwa na fridge wewe ni kama governor. Bari. Sasa manze Clema kanambia apinye. Sasa so, apinye alikuwa anakuja kuona ngoma. Sasa akakuja akaonyeshwa ngoma, akambia Clema hiyo ngoma ni fiti. Baadaye kidogo manze akatuma text akasema that is a wax song manze. Ruzicheza ngoma wanaume wanavaa kama wanawake. So manze hiyo kitu manze ilini demoralize sana manze hiyo time, nakumbuka nikifeel. So nzima mimi nikiwa Mushadha najua manze any the beat ndio. Yeah. So nika lose hope nikasema yani Karim anza kaimi imeisha. Noma. Inaanza imetake off kwa Meland manze. Yeah. So mimi unaweza cheki manze, so mimi ni mnaivi yani unaona. Yeah. So sioni sijui kama watu wanaga hizi machannel zingine. Yeah, yeah. Club H2O. Yeah. Sasa manze DJ John naye amebambika na hiyo ngoma. Ngoma mbasa. DJ John anacheza hiyo ngoma lakini bado mimi na believe watu wana gile ni nyingine. Yeah. Deal. Jua kana ametonde machako manze. Yeah. Mimi niko nishaje asa unajua ngoma kweli. Akaambia sasa nimekaa na best yangu anaitwa Mejja. Watu wameanza kupiga nduru. Nduru. Kidogo nishasema kweli jana kuli. Wasee walirudi ndio sik ikanifungua ma. Nikajua oh kumbe watu wanaga pia DJ John kabisa. Kumbe watu wanaona gani nini, na kutoka hapo nikataga stress. Sikuipeleke go msingoma. Hadi leo sikuipeleke ngoma kwa sababu unajua sipo good moralize mse. Alafu kama uelewi art, alafu unajua uwezi define art vile wewe unaiona. Umeshika? True. Uwezi sema hii ngoma si poa na hii video si poa. Uwezi define art hivyo. Kwa sababu maybe unaona art ni broad. Kuna abstract art. Kuna zile art wa soko ndethe. So unajua hivyo. Yeah. Kuna ile art msana kuchora. Yeah. So siwezi kama hapa kama mimi kama hii gallery ya art ni yangu. Sio gallery mali unakaga art yeah, kwa wall. Yeah, yeah. Kama hii gallery ni yangu siwezi anza kusema ati hapana. Sasa maybe sasa assume gallery ndio the beat. Na sasa mimi mwenye gallery ndio DJ. Ndio DJ. Siwezi anza kudefine art na vinyume kama mnayo. Acha hapana, mimi spendi art ndethe, napenda ile art mchora mtu. Lakini unacheki kila msia kona list yake. Na kila msana anapenda vitu different, unaona? Yeah. So ninasema manzeno ilinifungua akili. Hapo pia nika go through, nikaenda nikaanza nilikuwa na print ma CD. Tunabaya zile ma immersion imbo pale taona. Zile imbo. Ileto hustle. Alafu manzeno tuko na ma printer, tuna print hizo ma CD ya usiku. Hakuna ku print cover, tunaandika tu na felt pen. Na kabag. Sio time thika rodeko imetengenezwa. So mimi na beboy wangu tuko tu jaba. Kama uko na pasona wako tunakupa tu ma CD bure. Mm. Mde msikize mtaani. So nilikuwa na spreading ngoma zangu hivyo kwa wasee yani unaona. Eh. Yeah man. Na ngoma inasikizwa kwa ground vinoma. Sasa nilikuwa na create, unajua sasa kitu, unajua sasa wasee wananiona saa hii, bali nilikuwa na create tu ka movement plani tu chini unaona. True. Yeah man. Ngoma zako zote hizi zenye ulianza za kwanza, is it based on a true story? Eh manze nimetoka ghetto sasa siwezi kuimbia about baga na sasa hiyo bwana. Nilikuwa tu toast mazuza kwa sasa nikwambia nilikuwa ningekatao eh. Ujamii hata leo ukiniambia tupatane moyo wapi mimi sijui. Lazima uniambie. Lazima uniambie kitu fulani yani famous kwa street yani. Hata zamani nilikuwa na movie give nilikuwa nimetoka ghetto nilikuwa naangalia ile building ile. Nimeshikia hapa. Kwa hivyo ikuwe niaje ama niaje lazima ile building ikuwe side ya right. Nikiwa tao nione kuile side ndakumbuka mpaka nikitui kuile side ilikuwa gaivo manze ilikuwa gatoast manze sema hata nimepotea ipake ni amazing your music is it based on a true story yeah nikianza ilikuwa tu life yangu yani yeah. Tunajua alafu sona tiki nilikuwa nakwambia juu Eminem Mr. sitakaye kupatia wase story kwa na huzuni true. Ati manze lando na amenifukuza kwa nyumba watu hii amenifukuza na watu hii tunanyeshewa nje unajua unaweza andika bado hivyo but hiyo ni huzuni yani nimesema kupatia huzuni yani manze uko na shida zako niko na shida zangu so nikupatia shida zangu pia utanisaidia so ritu nikupatie tu ikiwa ina
So unaandika lando na nini na humor, yani utacheka. Lakini bado ni ukweli, unaona? So ni ukweli ulikomefungiwa hao na kilando. Nikuoneshe gike ya so tatu na boy wangu fly na rumoro. Nilikuwa nauzaga njugu, shoze hizi njugu za ajabu, mimi nakupikia njugu mbaya. Ya white. Walai. Leta tu njugu, wire mesh na changarawe. Tutaipika mbaya. Ya manza tu wajuagi, njugu upiko kwa na mchanga ile ya kujenga kwa uju. Ile mchanga ile ya changarawe ile. Alafu na sieve. Mmejua leo. Hey, Mejja. We. Yeah, man. What? Okay. Tukiendelea hapo, Mejja. We, nani liitisha tambla yangu? Kwani ni nini? Ni nini? Ikuje hiyo tambla yangu. Ngoma yako ya wewe na jua kali. Bongo la biashara. Mulikama hapa aje na hiyo idea. Yo bongo la biashara jua alikuwa ameenda state na kumbuka. So alikuwa sikuzi nafikiri kuna direct akukua na flight inaenda state hiyo time. Yeah. So ameland Brito amepiga simu studio. Yeah. Piga simu akasema, "Eh, manzeni nilikuwa kwa flight." Nikafikiria sorry fulani ya kusanya wasini to bongo la biashara. Yeah. Nataka uanze kuandika ngoma, unasikia? Anakuambia. Sasa amefika ako Brito ndio sasa aconnect na huko. So si ni kutafuta beat. Kwanza kuandika ngoma, akakuja akarecord. Hapana, hiyo ndio anaweza kurecord, sorry. Just kwa sikumuelewa. Kukuja, lakini naweza sema ni bahati kwa sababu unaona vinyani record wa kwanza. Yeah. Ali mention zile vitu mimi ninge mention. Simu. Yeah. Kuiba wase. Unajua vitu za kawaida. Sufuria, nilipona na sufuria. Yeah. So naweza sema ni ali come up na hiyo idea. Tukaandika. Then hatukuwa na chorus. Yeah. So, tukakumbuka manze, unajua kali iko karibu na kije, iko majengo. Yeah. Then majengo hapo unaingia Gikomba, Gikomba side ya kije. Yeah. So hapo hivyo kuna hoga na wale wasi wa Gikomba na vaga mabra. Yeah. So unawamezea. Yeah, yeah, yeah. So anaimbaga hapo ni ya leo, ni ya leo. Aso msi anaimbaga kukimbi. Yeah. Alapisa huu moja na shikatu manguo. Tunajuza msi nini ya. Sa tukasikuwa tu hiyo vibe wasi wa Gikomba, tukaka kwa ngoma. By the way ni ya Gikomba. Kwa hivyo ukaushe na Gikomba kwa ndani ya wanaimbaga hivyo ni ya leo, ni ya leo. Yeah. Iyo ni ya leo, ni ya leo. Yeah. Alapisa huu la mevabu. Na kwamba tunaziuza 50 sio tikiwa sana zichukua hapo namba 1 20 yes atukoka tukachukua tu idea ya Gikomba tukaka kwa